Tariboria diversity Father. Asante Mungu wa utukufu. Yeah. Yes Jesus. Nidashokia God. Sasa hivi Bwana ninakushukuru. Asante kwa hiyo kibali. Sasa Bwana nataka niweze kunena na kuomba pamoja na watu wako. Wakati kama huu Bwana umenisindania na nikaweza kufungua na nikaweza kuwa katika hii neema. Jehova Mungu, wewe ndiye Mungu wangu na wewe ndiye muweza katika kila jambo. Na kushukuru na kuinua katika jina lako. Baba wetu na Mungu wetu, ninakushukuru. Asante ni kwa sababu ya kibali hiki. Asante ni kwa sababu ya neema hii. Asante ni kwa sababu ya utukufu huu. Asante ni kwa sababu Bwana Jehova ajili ya mapenzi yako haya. Asante mfalme wa ajabu ni kwa sababu ya kibali kikuu sana Bwana umenipa siku ya leo niweze kusimama katika mwanya na niweze kusimama katika mapenzi yako na niweze Bwana Jehova ajili kuwafundisha watu na kuwaelekeza kulingana na vile wewe upendavyo, mtakatifu mwenye uwezo. Ninakushukuru ni kwa sababu ya Wedani TV na wote wale tunaofanya kazi pamoja mahali hapa. Asante Mungu wangu na Baba yangu, ni kwa sababu Bwana wakati ule tulikuwa tumepotelea katika dhambi na maovu, wewe Bwana Yesu Kristo ulikufa msalabani na ukaweza kututoa katika kupotea na katika mambo yote yale yalikuwa yamedhoofisha mioyo yetu. Sasa Bwana umefungua mawazo yetu. Sasa Bwana umefungua macho yetu. Sasa tunaona vyema, tunasikia vyema, tunatambua vyema neno lako na uweza wako utakatifu Bwana Jehova Jire na kazi yako ya ajabu. Baba yangu ninafungua Bwana Jehova Jire na ninaharibu kila kazi yote ya yule muovu ibilisi. Yule Bwana Jehova Jire ametuma watoto wake ama malaika wake wa giza wakuje watawale katika mioyo ya watu, watawalie watu manyumbani mwao, watawalie watu makanisani. Ninaondoa hiyo nguvu na mkono wote wa yule muovu katika kazi yako Bwana na juu ya mioyo ya watu wako Bwana Jehova Jire, ndani ya maisha yao Bwana. Nimemfukuza katika jina la Yesu Kristo. Ninanena ushindi, ninanena utukufu na ninanena afya. Ninanena Bwana Jehova Jire amani katika maisha yetu sisi wote mfalme, katika Wedani TV Bwana Jehova Jire na katika waaminio wote wale Bwana tunaandamana na wao mfalme wa ajabu siku ya leo katika jina lako Yesu Kristo. Ninaomba Bwana Jehova Jire uponyaji wako wakati huu ninapoendelea na kunena. Ponya watu wako Bwana maisha yao. Ponya, ufungua watu wao mioyo yao. Fungua Bwana Jehova Jire. Wacha watu wako waweze kupokea neno na lile neno liweze kuwa msaada katika maisha yao. Wale wote wanasema Bwana Jehova Jire mioyo yao imekuwa discouraged. Ninaombea Bwana Jehova Jire wakaweze kuwa encouraged. Ni kwenye neno lako Bwana Jehova Jire wakati huu ninaenda kulihubiri. Baba yangu ninawaombea wale wote wanasema ni wagonjwa, wapokee uponyaji wao wakati neno lako litakuwa likiendelea Bwana Jehova Jire katika maisha yao mioyoni mwao katika jina lako Yesu Kristo. Ngome zote zimesimama Bwana Jehova Jire ziweze kutenda kazi wala kutawala juu ya neno lako sisi kwetu Bwana. Ninanena Bwana Jehova Jire nikishukuru nikijua ya kwamba nimepewa nguvu na mamlaka na utawala wote Bwana Jehova Jire usio wa uungu. Ninauweka chini ya miguu yangu katika jina la Yesu Kristo. Ninasema Bwana Jehova Jire hakuna utawala wowote utaweza kutawala mahali hapa ama utawalia watu wa Mungu ama uzuilie watu wa Mungu kupokea uweza wote na nguvu zote za Bwana na ufalme wote wa Mungu ukoze kutawala juu yao katika jina lako Yesu Kristo. Ninawaombea nguvu na mamlaka na Jehova Jire mkono wako hodari uweze kutenda kazi. Wafungue wote Bwana, tenda kazi yako mtakatifu. Miujiza na maishara Bwana Jehova Jire ikafanyike. Jehova Jire wapate kibali mfalme na waweze kuenda viva mahali popote watakapokanyanga, kazi zote wanazozifanya waweze kuwa na favor Bwana Jehova Jire, wakubariki Bwana na wapate faida katika biashara zao katika jina lako Yesu Kristo. Pokea sifa siku ya leo Baba, ninakuomba Roho wako Mtakatifu aendelee Bwana Jehova Jire kunifunulia na kuendelea kunipa breakthrough Bwana Jehova Jire wakati kama huu mfalme. Jehova, ni kwa sababu wewe ndiye mlinzi wangu na mlinzi wa watu hawa, na ndio mioyo yao ikaweza kupokea haki na utukufu na ushindi wote Bwana Jehova Jire uweze kuwa pamoja nao. Na ni katika jina lako Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Amen, amen, amen. Hallelujah.
Nimonokia wa magegania Haleria ndorite nigetwa nĩ njĩra Mũkuru-inĩ wa nduma ya gĩkuũ Mwathani Jesũ nĩ anyumĩrĩire Na ũtheri mũnene ũkĩnjarĩra Rĩu niĩ ndĩna gĩkeno kĩnene Gĩtangĩgũrĩkana indo cia thĩ Rĩu niĩ ndĩna ũtheri mũnene Ũkĩrĩte ũtheri wa riũa Mbia thahabu na indo ciothe cia thĩ Itingĩhota kũhonia ngoro Tiga ũtonga ũcio wa igũrũ Na nĩguo ũtonga ũrĩa ũtagathira Rĩu niĩ ndĩna gĩkeno kĩnene Gĩtangĩgũrĩkana indo cia thĩ Rĩu niĩ ndĩna ũtheri mũnene Ũkĩrĩte ũtheri wa riũa Nĩ mũhonokia wa magegania Aninĩire wĩira wakwa wothe Ngoro-inĩ yakwa ndĩna ũtũũro mwerũ Ũiyũrĩtwo nĩ riri wa igũrũ Rĩu niĩ ndĩna gĩkeno kĩnene Gĩtangĩgũrĩkana indo cia thĩ Rĩu niĩ ndĩna ũtheri mũnene Ũkĩrĩte ũtheri wa riũa Niko hapa nikiwa na nuru ya ajabu katika moyo wangu ndani ya maisha yangu ninamshukuru Bwana ni kwa sababu ya nuru yake ya ajabu ile aliyotia ndani yangu ndio niweze kunena mauzia yake hiyo nuru ndio kiongozi wangu ni kwa sababu hiyo nuru ndiye Kristo Yesu na Kristo Yesu yeye mwenyewe ndiye Roho Mtakatifu na yule Roho ndiye ufunuo ule Yesu ametia ndani yangu na ndio tuweze kunena mauzia yake Bwana na akili zake mfalme sikaweze kutuongoza sisi juu ya akili zetu. Haleluya. Ni kwa mapenzi yake na ni kwa neema yake sisi tunaitwa wana wa Mungu. Si mwingine ni Apostle India. Wakati huu ninataka kuendelea na neno la Bwana katika kitabu ya Ezekiel. Katika kitabu ya Ezekiel 37 Ezekiel 37 1-10 nataka kusoma na ninashukuru Bwana kwa sababu ya neema yake. Neno linasema ya kwamba at the hand of the Lord was upon me and carried me out of the spirit of the Lord and set me down in the midst of the valley which was full of bone. Huyu ni Ezekiel alikuwa anaongea vile Bwana alipofanya pamoja naye. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu naye akanichukua nje katika roho ya Bwana akaniweka chini katikati ya bonde nalo limejaa mifupa. Hallelujah. Number 2. And caused me to pass by them around about, and behold, there were very many in the open valley, and lo, they were very dry. Number 3. And he said unto me, Son of man, can this bone live? And I answered,
O Lord God, thou knowest. Akaniambia mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, e Bwana Mungu, wajua wewe. Number 4. Again he said unto me, prophesy upon these bones, and say unto them, O ye dry bone, hear the word of the Lord. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Number 5. Thus says the Lord God unto these bones, behold, I will cause breath to enter into you, and you shall live. Bwana Mungu akaiambia mifupa hii maneno haya, tazama nitaitia pumzi ndani yenu, na nanyi mtaishi. And I will lay snow upon you, and will bring up flesh upon you, and cover you with the skin, and put breath in you, and you shall live, and you shall know that I am the Lord. Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitareta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika gozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. So 7. So I prophesied as I commanded, and as I prophesied there was a noise, and behold, a shaking, and the bones came together, bone to his bone. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasongeana mfupa kwa mfupa mwenziwe. Number 8. And when I beheld, lo, the snails and the flesh came up upon them, and the skin covered them or above, but there was no breath in them. Nikatazama, kube kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, gozi ikaifunika juu yake, lakini haikuwamo pumzi ndani yake. Tunaendelea Number 9. Then said he unto me, prophesy unto the wind, prophesy, son of man, and say to the wind, thus says the Lord God, come from the 4 winds, O breath, and breath upon this slain, that they may live. Ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo. Mwanadamu akauambie upepo, Bwana Mungu akasema hivi, jo kutoka pande za pepo 4, pumzi, ukawapumzie hawa waliouawa wapate kuishi. Number 10. So I prophesied as he commanded me, and the breath came into them, and they lived, and stood up upon their feet, and an exceeding great army. Basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Yes. Tumesoma katika kitabu ya Ezekiel 37:10.
Na wakati tunapolisoma hiyo kitabu, tunatazama yale Bwana alipokuwa alinena na mtumishi wake Ezekiel, kwa sababu katika uwanda kulikuwa na mifupa mingi sana, na hiyo uwanda na hiyo mifupa ilikuwa haina uhai. Na wakati nilipokuwa ninatafakari juu ya neno hili, niliweza kutazama nikaona ya kwamba uwanda ni ulimwengu mzima. Ni mfano wa ulimwengu. Na wakati ilipokuwa lile neno lilipokuwa linaendelea, nikatazama nikaona ule uwanda kulinganishwa na ulimwengu. Kutoka mwanzo mwanadamu alikuwa hana uzima wala uhai ndani yake. Hakuwa na uzima. Na wakati nilipokuwa ninatafakari juu ya hayo, nikaweza kuelewa ya kwamba Bwana wetu Yesu Kristo, yeye ndiye alitutia uhai ule uliokuwa unaohitajika, ama alitupa uzima ule ulipokuwa unapohitajika uweze kuwa ndani yetu. Na ndiye Mungu aliweza kumtumia mtumishi wake Ezekiel aweze kutabiri kuhusu huo uzima ama uhai ndani ya ile mifupa. Na kama vile tunavyojua kabisa ya kwamba uzima wa milele haukutokana na mwanadamu yeyote. Uzima wa milele ulitokana na Bwana wetu Yesu Kristo. Wakati alipokuja katika ulimwengu tulio ndani yake. Neno katika kitabu ya Ephesians 2 inasema, wacha tuiangalie tu kidogo. Katika kitabu ya Ephesians 2, neno la Bwana linatuambia ya kwamba Ephesians 2:1. Ephesians 2:1. Hapo 1. And you had he quickened who were dead in trespasses and sins. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Sisi kama ulimwengu mzima tulikuwa wafu. Tulikuwa tumekufa. Tulikuwa hatuna uhai ndani yetu. Tulikuwa hatuelewi na hatujui mapenzi ya Mungu wala kutambua moyo wa Mungu katika maisha yetu. Lakini ninaangalia neno, ninaona ya kwamba wakati ule tulikuwa katika tunaongozwa na ufalme ama usultani, ufalme wa uwezo wa anga. Wakati ule ufalme wa kisetani, wa giza, ufalme wa kifo ulipokuwa unaotawala ndani yetu, tulikuwa hatuelewi na hatujui na hatutambui mapenzi ya Mungu, wala hatukujua na wala kutambua kwa nini Mungu aliumba ulimwengu na vyote vilivyomo. Lakini ninamshukuru Bwana sana, ni kwa sababu yeye alitambua mioyo yetu. Asante sana Caroline. Yeye alitambua mioyo yetu na alitambua maisha yetu vile tumekazwa na dhambi ilimokuwa ndani ya mioyo yetu na mauti iliyokuwa ndani ya mioyo yetu. Maisha yetu ilikuwa imesukumwa nje ya mapenzi ya Bwana. Hata kama Mungu alikuwa ametuumba kwa mfano wake, yule muovu alipata njia na mwanya wa kuingilia maisha ya mwanadamu. Ndiye mwanadamu asiwe na kibali chochote mbele za Mungu. Lakini Mungu kwa sababu ya upendo aliyokuwa nao juu ya kiumbe kile kinaitwa mwanadamu, hakukubali kukaa wala kujionyeshana juu ya mwanadamu
ndio aweze kumuhifadhi mwanadamu na kumtoa katika dhulma iliyokuwa inamdhulumu katika maisha yake katika ulimwengu. Na ukweli ni kwamba Mungu alimtuma mwanae wa pekee Yesu Kristo akaja katika ulimwengu tuliokuwa ndani yake, sababu sisi tulikuwa tunaongozwa na hali za mwili. Namba 3 inasema, among whom also we all had our conversation in times past in the lust of our flesh, fulfilling the desire of the flesh and of the mind, and were by nature the children of wrath. Yes, tumesoma na wewe Ezekiel. Mifupa ilikuwa imejaa uandani. Hii mifupa ilikuwa imejaa uandani ni mwanadamu. Alikuwa ametapakaa katika ulimwengu tulio ndani yake. Lakini yule mwanadamu hakuwa na uwezo wowote wa kutambua wala kujua yeye ni mwana wa Mungu kwa njia moja wala ingine. Yeye hakutambua mapenzi ya Mungu ni nini juu yake. Na kwa sababu ya upendo wa Mungu akamnenea mtumishi wake Ezekiel, akamwambia atabirie mifupa ile ilikuwa uandani, atabirie mifupa ile iliyokuwa katika ulimwengu. Kama vile siku ya leo ninatabiria watu wote wale walio na shaka ndani ya mioyo yao, wale hawajaamini, wale ni wagonjwa, nikiwaambia ya kwamba mapenzi ya Bwana imo juu yao. Wamefunguliwa tayari, wameponywa tayari, wameondolewa dhambi zao tayari. Roho wa Bwana yu juu yao, Yesu yu ndani yao, upendo wa Bwana u pamoja nao. Haleluya! Mungu akaonyeshana kupitia Ezekiel vile anavyopenda mwanadamu katika ulimwengu. Haijalishi mwanadamu Mungu alimuona akiwa namna gani. Tumeambiwa tulikuwa wafu. Wakati ule mfalme wa anga alikuwa anao utawala juu ya mwanadamu katika ulimwengu. Tulikuwa tunafuata mawazo yetu. Walikuwa watu wanaofuata mawazo yao. Walikuwa wanafuata mili yao. Hivyo ndivyo watu wengi siku ya leo walivyo. Watu wengi wanafuata maisha yao, mili yao. Watu wengi wanafuata mioyo yao. Watu wengi hawana kiongozi wa kuwaongoza. Watu wengi hawana watu wa kutabiria maisha yao. Haleluya, ya rohoni. Ndio waweze kuelewa na kutambua ya kwamba mapenzi ya Bwana juu yao ni inaenda namna gani. Biblia inasema, ambao zamani sisi zote nasi tulienenda katikati yao katika tamaa za mili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia. Tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Wakati wowote promise of God haijafikia mwanadamu, kama vile promise haikuwa imefikia ulimwengu nyakati hizi za mtu anayeitwa Ezekiel. Ezekiel ndiye aliweza kuweka ile promise katika mpango ndani ya mioyo ya watu hawa, ndio waweze kupokea hiyo neema, ule uwezo, hiyo haki, waweze kufanyika kuwa watu walio na uhai ndani yao. Lakini neno linatuambia kama vile Mungu amejaa huruma, aliweza kumuita Ezekiel, akamnenea na akamtuma
akaweze kutabiria ile mifupa ilikuwa katika uwanda, ndio ile mfupa iweze kuwa na uhai, ndio ile mfupa ikaweze kuwa na nyama, ndio ile mifupa iweze kuwa na yani kila kitu iweze kurudi katika mahali pake. Naye Ezekiel hakudida hata kidogo, aliweza kutenda kulingana na vile alivyoongozwa. Number 4 katika Ephesians 2 inasema, but God who is rich in mercy, for his great love wherein he loved us. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyetupenda. Kwa upendo wake Bwana uliweza aweze kumtuma Ezekiel aende akatambilie mifupa mikafu ile ilikuwa imejaa uwandani, na ndio ile mifupa mikafu ikaweza kujitambua na ikaweza kurudi hai. Haleluya. Na katika hili neno tunalolisoma Number 5 inasema ya kwamba katika Ephesians 2 tunauguza vitabu mbili, Ezekiel 37 1 to 10 na Ephesians 2 from 1. Number 5, even when we were dead in sins, kama vile mifupa mikafu ilipokuwa katika uwanda ikiwa haina uhai, ikiwa haina nyama, ikiwa haina misipa, ikiwa haina kitu chochote. Hivyo ndivyo Ephesians inataka kutuonyesha ya kwamba tulikuwa hivyo kama vile mifupa ilikuwa uwandani. Ephesians inatuambia at even when we were dead in sins, had hearkened us together with Christ. By grace you are saved. Kama vile tulivyokuwa, yani hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituuisha pamoja na Kristo. Yani tumeokolewa kwa neema. Mifupa ilipokuwa katika Ezekiel 37 ilikuwa mifupa mikafu, kunena kusema ya kwamba ilikuwa mifupa ilikuwa watu wamekufa, ilikuwa imejaa watu wamekufa, watu wasio na mwelekeo, watu wasiojua mapenzi ya Bwana, watu wasiokuwa na roho wa Bwana, watu wenye mwili tu, watu wa kujiongoza, watu wa kujitumainia, watu yani wasio na akili za Mungu, watu wasiokuwa na wokovu ndani yao. Hivyo ndivyo tu nasi Kristo alitukuta tukiwa kama vile Ezekiel aliweza kukuta hiyo mifupa ilikuwa uwandani ikiwa imekufa, haikuwa na uhai, haikuwa na uzima ndani yake, ilikuwa imekauka. Kama vile mwanadamu siku ya leo, wale wote hawajatambua mapenzi ya Mungu, wale wote hawaja ingia katika neema ya Kristo, ndio waweze kutambua upendo, haki, utukufu, neema imepeanwa kwake na mwana wa Mungu Kristo Yesu kupitia babaye Mungu. Haleluya. Nashukuru Bwana sana. Yes. Grace, neema haipatikani mahali popote utawala wa roho wa Bwana na Kristo Yesu hawako. Neema inapatikana mahali popote pendo la Mungu mwenyewe kumpitia mwanae Kristo Yesu umekuwa. Bwana asifiwe. Mungu akapeana kibali. Ule uwanda ulikuwa umejaa mifupa mikafu, watu wamekufa, watu wasio na mwelekeo,
watu wasiokuwa na amani na imani, watu waliokuwa wanafuata mili yao na akili zao. Yesu Mungu akatumana, kama vile ametutumania mtumishi wake, watumishi wake katika makanisa tunaotembelea, waweze kutuongoza na kutufundisha na kutuelekeza. Kazi yetu sisi ni kuwapa mioyo yetu, waweze kuisungumzia, ndio ile moyo iweze kuongoza mioyo yetu, tuweze kuenenda na mapenzi ya Mungu kulingana na hatua za Mungu, kulingana na vile Mungu anavyotaka. Nikaona mstari wa 6 katika kitabu ya Ephesians 2:6. And had raised us up together and made us sit together in heavenly places in Christ Jesus. Wakati alipomtuma mwanaye wa pekee Kristo Yesu, Kristo ametuwisha tukaweza kupata uzima, uhai ndani yetu. Ametutoa katika uwanda wa mifupa mikafu. Tulikuwa tumekauka, kama vile neno lake linasema ya kwamba ati mioyo yao imekauka kama mawe. Akasema nitafanya ikaweza kuwa kama nyama, na ile mioyo nitatuma ngano, mafuta na divai ziweze kutawalia iweze kutawalia ule moyo, uweze kutawalia ule mtu, ndio yule mtu aweze kurudi hai mara tena, ndio yule mtu aweze kujitambua pendo lililo juu yake kupitia Bwana. Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, tusipokuwasikiliza wale wametumwa katika maisha yetu, wanaonena neno kupitia kazi ya Kristo Yesu kwa uwezo wake Mungu, wale wametumwa waweze kuvumbua watu macho kupitia neema ya utukufu ile Bwana ameipeana kumpitia mwanae. Bwana asifiwe. Tuweze kufafanukiwa na neno kupitia kuwategea sikio, kukaa chini na kutega sikio na kuamini kile tunayofundishwa kutokana na siri iliyofichwa ndani ya Kristo Yesu. Sio kutokana na mapenzi yetu, sio kutokana na vile tumeinuliwa. Hapana, ulimwenguni hakuna mtu mwenye hajainuliwa. Sisi wote tumeinuliwa, sisi wote tumebarikiwa, tuna mali na tuna utajiri. Lakini kuna kitu kimoja watu wamekosa: utajiri wa kifalme, utajiri wa kingdom of God. Huo ndio watu wamekosa, na ndio sasa mioyo ya watu wengi wanafikiria ni kwa sababu niko na utajiri wa ulimwengu, mimi Bwana ananipenda. Mimi Bwana, yes, anakupenda. Lakini kuna tofauti kubwa sana ya utajiri wa ufalme na utajiri wa ulimwengu. Utajiri wa ulimwengu hakuna mahali unaambatana na utajiri wa kiroho. Utajiri wa kiroho unanena uzima ule Kristo Yesu alipouleta hapa ulimwenguni, akatupa hiyo neema, tukaweza kuwa sasa tumeanza kutambua. Haleluya. Tumeanza kutambua mambo yale yamefichwa katika ulimwengu wa kiroho, katika ulimwengu wa rohoni. Oh, haleluya. Bwana asifiwe. Watu wengi hawajui tofauti ya ufalme wa Mungu na ufalme wa ulimwengu. Ufalme wa ulimwengu, chochote kiko ndani yake kitakwisha. Kama vile mifupa yote ile ilikuwa imejaa katika uwanda, ilikuwa haina faida yoyote katika ufalme wa Mungu. Ilikuwa haineni jambo lolote kuhusu ufalme wa Mungu. Ilikuwa haijapokea kitu chochote kutoka katika ufalme wa Mungu. Ilikuwa haina uhusiano wowote na Mungu katika ufalme wa Mungu. Kile kilikuwa ndani yake ni kifo, ni ukavu, ni kutoelewa mapenzi ya Mungu.
ni kutojua mapenzi ya Mungu, ni kutofanikiwa katika mapenzi ya Mungu, ni kutokuwa na hekima na ufunuo, knowledge katika ufalme wa Mungu. Ilikuwa mifupa mikafu, ilikuwa haingeweza kutambua kazi ya Kristo Yesu juu ya maisha yao. Lakini sisi ninafurahi siku ya leo tunanenewa na neno la Bwana katika kitabu ya Ephesians. Vile Mungu alitufanyia kazi ndio tuweze kutambua upendo ulio ndani yake nasi. Ndio tuweze kutambua haki yake juu yetu. Yani ametupa righteousness yeye mwenyewe kwa kupenda kwake pasipo kazi yetu. Sio kazi yetu. Hata wakati huo ile mifupa ilikuwa katika uwanda, hakuna jambo lolote ingeweza kufanya iweze kujirudisha katika uhai, iweze kujiweka katika wema. Ilikuwa mikafu kiwango ya kwamba haingeweza kutambua, kusikia wala kuelewa. Ilikuwa damu, ilikuwa vipofu. Hata kama walikuwa watu, walikuwa wafu. Bwana asifiwe. Na kusema yalikuwa ya wafu ni kusema ya kwamba ilikuwa imetenganishwa na wema wa Bwana. Kwa sababu ya dhambi zao walikuwa wametenganishwa na mapenzi ya Bwana, na upendo wa Bwana, na utukufu wa Bwana, na uzima wa Bwana. Walikuwa kama Adam and Eve wakati walipokuwa katika shamba la Edeni, wakati walipofanya dhambi ya kula lile tunda la ujuzi wa mema na mabaya. Hapo kifo kikaanza utawala ndani ya maisha yao, na hapo uhusiano wao na wa Mungu ukatengana. Kwa hivyo wakati ule sisi tulikuwa katika utawala wetu, wakati tulipokuwa tunafuata mili yetu, tunafuata akili zetu, tunafuata mapenzi yetu, tunafuata ulimwengu huu umejaa kila kitu lakini hakina faida, tulikuwa tumetenganishwa na mapenzi ya Bwana. Tulikuwa mbali sana na mapenzi ya Mungu. Lakini siku ya leo neno linatuambia, and had raised us up together and made us sit together in heavenly places in Christ Jesus. Kama vile Ezekieli alitabiria ile mifupa ikarudi hai, hivyo ndivyo naye Mungu amemtuma mwanae Yesu Kristo siku ya leo kwetu sisi wote. Miaka 2000 iliyopita Yesu Kristo alikufa msalabani, na akafa, akazikwa, na siku ya tatu akafufuka. Na baada ya kufufuka amefanya sisi wote tuweze kufanywa kuwa wakamilifu. Tumepokea neema, tumepokea uhai, tumepokea utakatifu, tumeoshwa. Hallelujah. We are sanctified. Bwana asifiwe. Tumefika kuwa wana wa Mungu, wale yeye mwenyewe amejizalia. Tumezaliwa na Mungu. Ametuzaa katika roho na kweli. Tumezalika tena ndani ya Holy Ghost, ndani ya Kristo Yesu. Sisi sio wale waliokuwa wakati tulikuwa mifupa mikafu. Kama vile ilikuwa mifupa mikafu ikatabiriwa na Ezekieli, ile mifupa mikafu ikarudi hai. Tulikuwa watu hawangeweza kutambua jambo. Tulikuwa watu hawatungepanuka. Utajiri ulikuwamo ulimwenguni, lakini haukuwa na faida yoyote ile. Tulikuwa watu wangetambua uzima wa milele vile unavyotenda kazi ndani yetu. Kazi ya Kristo vile inavyofanya kazi ndani yetu hatungetambua. Lakini kwa sababu ya neema yake na ukweli ulio ndani yake,
Ametupa kibali hiki siku ya leo tuweze kutambua ate tumeketi sit together in heavenly places in Christ Jesus. Bwana asifiwe. Sisi tu ndani ya Kristo. Kristo yu ndani yetu. Ametukalisha katika neema. Ametukalisha katika kiti ya ufalme, katika mkono wa kulia wa Baba. Kwa sababu tu ya kutambua ya kwamba wakati tulipokuwa wafu, lakini sasa tumekuwa wenye mji, wenye haki, wenye uzima. Bwana asifiwe. Neno linatuambia katika mstari wa 7, at that in ages to come he might show the exceeding riches in his grace, in his kindness towards us through Christ Jesus, ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu. Yes, utajiri usio na mwisho. Neema yake ipitao kiasi. Haleluya. Sisi ni watu tumepokea neema ipitao kiasi. Sisi ni watu tumepokea utajiri umezindi. Haleluya. Na ile neema na ile riches, haleluya, tumeipokea kupitia neema yake, hivyo tu bure. Haleluya. Kupitia Kristo Yesu. Siku ya leo ninanena asubuhi nikijua ya kwamba wema wa Bwana, utukufu wa Bwana, uwezo wa Bwana udani yangu. Nimepokea kibali, nimepokea amani, nimepokea happiness, nimepokea goodness, holiness. Nimezipokea zote kwa sababu kunaye aliyesimama katika mwanya. Na yule aliyesimama katika mwanya ni Kristo Yesu. Yule aliyeyatenda mambo makuu, mambo ya ajabu, mambo ya iko na utukufu wa ajabu katika maisha yetu sisi watu wake. Haleluya. Nampenda Baba yangu ni kwa sababu mawazo yake kwetu na mawazo yake kwangu ni mawazo ya ajabu, upendo wa ajabu, nguvu za ajabu, mamlaka ya ajabu, uponyaji wa ajabu, utajiri wa ajabu. Haleluya. Afya ya ajabu katika maisha yangu. Upendo anaonipenda nao umepita misingi ya ulimwengu huu. Haleluya. Uzima amenipa, na ndio ule uzima amekupa umezindi. Haleluya. Utajiri ulio ulimwenguni. Ni wakati wa kutazama mbele yetu tukijua ya kwamba mahali tuko sio mahali pale tunafaa kukaa. Tunafaa kutazamia. Tunafaa kutazamia mbele yetu mahali pale utukufu wa Bwana na neema ya Bwana imewekwa. Mahali niko hakuna chochote kile kinaweza nifaidisha, but nikiangalia kwa umbali mbele yangu ninauona utukufu wa Mungu, glory of God, ikitenda kazi yake. Na hapo ndipo moyo wangu unapofurahia. Hapo ndipo moyo wangu unapopenda. Hapo ndipo moyo wangu unatamani kuwa na utulivu. Haleluya. Katika mkono wake wa kulia, hapo ndipo ametuweka sisi, sababu ameshatufanyia kazi yote.
Kazi ya Kristo maishani mwetu ameimaliza mara moja. Ni kwa pendo lake, ni kwa ukuu wake. Yeye aliyekuja na ukweli na uzima na kweli, amenifanya nikaweze kupokea ule uzima na kweli ndani ya moyo wangu. Maisha yangu ameitoa katika mambo isiyo na haki yoyote katika maisha yangu. Mawazo nilikuwa nayo ya kudhani nimepokea uzima wa milele, hiyo mawazo ya kudhani ameiondoa. Amenitia ukamilifu wake katika mawazo yake yeye mwenyewe. Yale yananena kweli, yale yananena uponyaji na uponyaji unapatikana, yale yananena afya na afya inakuwa kwa wingi katika familia ya Christ, katika familia ya Christ. Bwana asifiwe. Sababu sio all churches ati zinaitwa family of Christ. Hapana, ni wachache wanaitwa family of God. Bwana asifiwe. Katika number 8, Ephesians 2. For by grace are you saved through faith. Ni kwa imani sisi tumeokolewa. Na wale wote waaminio wanaishi kwa imani. Wale wote wenye haki wataishi kwa imani. Pasipo imani hauwezi hesabiwa kuwa haki. Hauwezi hesabiwa kuwa mwana wa Mungu. Hauwezi hesabiwa kuwa mmoja wa wale wainuao kazi ya Kristo. Kiswahili inatoa for by grace are you saved through faith, and that not of yourself, it is the gift of God. Wale wote tunasema we are family of God. Hakuna mtu anasimamisha kazi yake mbele ya Bwana. Bwana asifiwe. Kazi ni kufanyiwa, tumefanyiwa. Kama vile katika Ezekiel 37, Mungu alimnenea Ezekiel akamwambia tambilia. Akawatambilia. Kama vile Kristo alitambilia maisha yangu, hivyo ndivyo Ezekiel alitambilia maisha ya mifupa ile ilikuwa imejaa uandani na ilikuwa mikavu, dead, without life. Na wakati alipoinenea, neno linatuambia ikarudi hai. Siku ya leo nasi tunanenewa na Ephesians, sababu ni sisi inanenea. Ezekiel alinenea watu wa wakati huo. Sisi nasi Christ anatunenea. Na anatuambia tutambilie mifupa mikavu. Tuweze kuwaongoza wale wote ametuchagua. Umechaguliwa mtu wa Mungu, uongoze mwenzako kwa neema isiyo na kazi yako yoyote, kwa neema isiyo na haki yako yoyote. Tuondoe our fleshly mind. Na wakati tutakapoondoa, tutanena ukweli na utukufu na haki itokao kwa Bwana. Nayo hiyo haiwezekani kutoka ndani yetu. Inatoka katika neno lile Bwana alipoliandika akalipeana kupitia mwanae Kristo Yesu, ndio sisi nasi tuweze kulitambulisha katika ulimwengu. Kazi yote imefanyika ilifanyika kutoka kitambo.
Ni Bwana aliyoifanya ndio ukamilifu wake uweze kutimia siku ya leo, na mapenzi yake iweze kuonekana, na pendo lake liweze kuonekana vile lilivyo juu ya mwanadamu katika ulimwengu tulio ndani yake. Anakupenda. Uwe kiwete, uwe wewe ni mwizi, uwe wewe ni mlogi, uwe wewe ni devil worshipper, uwe wewe ni muuaji, Mungu anakupenda. Na ndio unaona ametuma watu wengi wakuhubirie, watu wengi wakutanjie jina la Kristo. Wengine wanakuombea, wengine wanakufundisha neno, wengine wanakuambia Kristo anakupenda. Wengine wanakuja wanakuambia wacha hiyo tabia ulionayo. Ni sababu ya upendo wa Bwana. Ni sababu ya upendo wa Bwana. Bwana anakupenda. Na ndiye amemtuma anje aweze kutuokoa, tuweze kupokea gifts zile alizozipeana. Number 9, not of works, sio kwa kazi yetu, lest any man should boast, wala si kwa matendo. Kwa matendo mtu awaye yote asije akajisifu. Huu si wakati wa kujisifu. Huu ni wakati wa kusifu jina la Bwana. Huu ni wakati wa kuonyeshana vile Bwana alivyofanya kazi miaka 2000 imepita, na akaweza kutuingiza katika pendo katika Bwana. Akaweza kufungua macho yetu, tukaweza kutambua na kuona na kusikia mapenzi ya Bwana. Ni kwa neema ya Bwana sisi tumepokea kibali. Bwana asifiwe. Ni kwa mwongozo wake Bwana sisi tumefichwa katika ukweli wa neno lake. Kweli haiwezi patikana mahali pengine isipokuwa tu katika neno lake. Neno lake ndiye kweli. Neno lake ndiye nuru. Neno lake ndiye taa ya kumulikia miguu yetu. Neno lake ndiye njia, na njia ndiye Kristo, na ndiye yeye nuru yetu, ile ing'aao gizani, na giza haiwezi pinga. Bwana asifiwe. Huyo ndiye Christ, our Christ. Hallelujah. Huyo ndiye our mediator. Yeye ndiye our mediator. Bwana asifiwe. Na napatena akasema, for we are his workmanship, created in Christ. Bereni hatukuwa tumefanywa ndani ya Kristo. Bereni hii mifupa ilikuwa uandani, ilikuwa tu imekauka. Haikuwa imesikia sauti ya Bwana kumpitia mtumishi wake Ezekiel. But siku ilifika, mapenzi ya Bwana ikawafikia yale mifupa mikafu. Ikasikia vizuri sauti ya Bwana. Ikaamini ile sauti ya Bwana. Ikapokea utukufu na neema kupitia ile sauti ya Bwana. Na hiyo mifupa ikasimama tena. Ikawa na nyama, ikawa na mishipa, damu ikatembea, ngozi ya juu ikafunga nyama. Roho wa Bwana akapumkia hiyo mifupa. Upepo ukaifunika ile mifupa. Ile mifupa ikatafutana, kukawa na mgurumo wakati mifupa ilikuwa inatafutana. Haleluya. Kukawa na mgurumo mkali. Ikitafutana, mfupa ukitafuta mwenzake, mpaka wakati ule ilipatana. Na wakati ilipatana, ikawa watu walio hai, watu walio na neema, watu walio na uzima,
watu walio na afya, watu wameponywa, watu wametajirishwa kiroho, watu wametajirishwa hata kimwili, watu walio na nguvu na uwezo wa kufanya mapenzi ya Mungu kutoka wakati Ezekiel aliwapumkia katika upepo. Haleluya. Na sisi nasi, for we are his workmanship, created in Christ Jesus unto good works, which God had before ordained that we should walk in them. Ati maana tu kazi yake, tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliwatengeneza ili tuenende nayo. Bwana asifiwe. Mungu alituwekea mipango yake mbele yetu ndio tuweze kuenenda nayo. Bwana asifiwe. Ametupa uwezo wote na nguvu zote na mamlaka yote katika maisha yetu ndio tuweze kutambua na kuelewa Mungu ndiye kiongozi wangu, Mungu ndiye mponyaji wangu, Mungu ndiye faida yangu katika maisha yangu, Mungu ndiye, Kristo ndiye, mwana wa Mungu ndiye ametumwa aweze kunipa uhai. Yesu ndiye ametumwa aweze kunifanyia kazi. Yesu ndiye ametumwa aweze kunipa kibali cha kuitwa mtoto wa Mungu. Yesu ndiye ametumwa ndiye aweze kunipa nguvu na mamlaka ndio niweze kulialeji chochote kile hakifai, chochote kile kimekaa vibaya, niweze kukiondoa, niweze kualeji chochote kile kinaofaa katika maisha yangu. Ni Kristo Yesu ametupa hiyo kibali. Ni Kristo Yesu ametupa hiyo neema. Tumetoa kwake. Kunena kwetu ni kwa neema ya pumzi yake. Kuhubiri kwetu ni neema ya pumzi yake. Kutafsiri lugha ni neema ya ufufuo wake. Haleluya. Kujazwa na lugha na kunena kwa lugha ni neema ya ufufuo wake. Alifufuka ndio sisi tuweze kutambua kazi yake ndani yetu. Alifufuka ndio sisi wote tuweze kutambua ya kwamba kuna nguvu ipitao nguvu zote katika ulimwengu tulio ndani yake. Siku zote mimi nikiamka nasema nguvu za Bwana zimeniinua tena. Roho wa Bwana ameniinua tena. Na ninajiambia sijainuliwa wala kuamshwa niweze kufanya mapenzi yangu. Nimeamshwa, nimeamka ndio niweze kutenda mapenzi yake. Sio kwa kazi yetu sisi tumeambiwa. Yeye ndiye ametufanya. Yeye ndiye ametufungua. Maneno ninenayo sio yangu, ni yake. Uzima nilionayo sio yangu, ni yake. Mifupa wakati aliweza kuitamilia, hapo ndipo ile mifupa mikafu iliweza kupokea uzima wa Bwana. Hiyo mifupa mikafu ilikuwa haina tumaini. Hawakuwa na tumaini. Lakini wakati tu prophecy ilielekezwa katika ile mifupa mikafu, ile mifupa mikafu ilirudi hai. Ile mifupa mikafu wakati ilipata uzima, iliinuka, ikaanza kutenda mapenzi ya Mungu. Hivyo ndivyo nayo Kristo wakati alipokuja katika maisha yetu, hatuna jambo lingine tunafaa kuonyeshana ila ni kunena yale Kristo anatia ndani yangu.
neno ninalolisoma, neno ninalofundisha, si kwa mapenzi yangu, ila ni kwa mapenzi yake. Haijatoka ndani yangu, imetoka ndani yake. Ameiweka katika mdomo wangu. Katika kitabu ya Psalms, nilikuwa ninasoma nikaona neno linaniambia kwamba fungua kinywa chako niweze kukijaza. Nifungue kinywa. Siku ya leo nimefungua kinywa changu, na yeye ndiye anakijaza na neno lake. Siku ya leo nimeamini uponyaji wake ndani ya mwili wangu, ndani ya nyama zangu, ndani ya macho yangu, ndani ya akili zangu, ndani ya kiungo chochote ndani ya mwili wangu. Ati kitakuwa hai, kitafanya mapenzi ya Mungu, kitafunction kama vile kinavyohitajika. Hivyo ndivyo mimi na wewe tunafaa kufanya. Kujua ya kwamba Kristo kwa kila jambo ni Kristo anahitajika aweze kujionyeshana. Kwa kila ukweli tunaohitaji ni kazi ya Kristo inahitajika iweze kufanyika ndani yetu. Hatuwezi tambua wema wa Bwana ulio juu yetu tusipolisoma neno. Kama vile neno katika kitabu hiyo ya Ephesians inatuambia. Katika hiyo kitabu ya Ephesians ya Ephesians 1, katika kitabu ya Ephesians 1 inakwatuambia ya kwamba nikufungulie, na wakati tunafungua Biblia pasipo simu wakati mwingine ina take time, lakini tunafungua tu. Mstari wa 10 ya mstari wa 18 inasema, wacha nikusomee na Kikuyu. Ate nige ate maitho manyu magoro, Ephesians 1:18, maitho manyu magoro mathererwo ni utheri, nigetha mumenye wega kirigiriro kiria mwetiirwo niwe mugie nakio. Ona mumenye uria igai riake rina riri ringihite ta ari utonga munene, narĩo nĩrĩo rĩa andũ ake amure. Umepewa wewe. Katika hiyo 18 kwa Kiswahili inasema, kwa Kiswahili inatuambia kwa Kiswahili, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Bwana asifiwe. Tusipo elewa mapenzi ya Mungu, tusipokubali pumzi ya Mungu ingie ndani yetu, haiwezekani tuweze kuitwa wana wa Mungu, na haiwezekani tuweze kuwa hai. Tunakuwa uhai kwa sababu kuna pumzi imepumua ndani yetu. Tuna uzima Yesu Kristo ametupa. Tuna neema tumeipokea ndani ya Kristo. Katika hiyo kitabu ya Colossians 1, wakati ule hiyo
huo uzima umekuja ndani yetu, kuna mambo tunayoitambua katika maisha yetu. Katika huo mstari wa 18 ni tuweze kutambua. Haleluya. 18 tumeisoma na tukaona ya kwamba nitumenye, yani kirigiriro kiria atwiteye. Nayo Colossians 1:5 inatuambia, for the hope which is laid up for you in heaven, whereof you heard before in the word of the truth of the gospel. Kwa sababu ya tumaini mulilo-wekewa, kuna tumaini tulilowekewa akiba mbinguni. Tuna kitu tumewekewa akiba mbinguni, ambalo habari zake mulisikia zamani kwa neno la kweli ya Injili. Kwa hivyo hakuna mtu awezaye kutambua jambo lolote, kitu chochote cha mbinguni, kama haujajua ama kuelewa neno la Bwana. Bwana asifiwe. Ilitangulia kuelezewa mababa wetu ndio waweze kujua siri ile ilikuwa imefichwa. Nasi siku ya leo hakuna awezaye kutambua utajiri ulio rohoni. Haleluya. Tumaini tulilowekewa akiba mbinguni, hakuna mtu anaweza, isipokuwa tu tunalisoma neno, nalo neno linatudhibitishia kwamba yes, mambo yote mema yatoka kwa Bwana. Kitu chochote kizuri chatoka kwa Bwana. Hakitoki katika ulimwengu, hakitoki katika pendo letu sisi. Bwana asifiwe. Kinatoka katika pendo lake yeye mwenyewe, Bwana wetu. Mstari mwingine ningetaka tuweze kusoma ni mstari wa Colossians hiyo 1 utoke 5. Acha nikuonyeshe uko wapi. Number 27. To whom God would make known what is the riches of the glory of this mystery among the Gentiles, which is Christ in you, the hope of glory. Ujue Gentiles hawakuwa wameheshabiwa kuingia katika ufalme wao. Mpaka wa leo wangekuwa mifupa mikavu. Wao mpaka wa leo wangekuwa wafu. Watu tu wanatembea lakini ni wafu. But ni kwa sababu ya Christ. Ninaliangalia neno linasema ambao Mungu alipenda kuwajulisha. Mungu alipenda kutujulisha. Mungu alipenda kufufua ile mifupa mikavu katika uwanda. Mungu alipenda kutufanya sisi, mimi na wewe, viumbe vipya, watoto wake. Akasema ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa. Nao ni Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. Hiyo siri na huo utajiri ni Kristo ndani yetu. Ni Kristo ndani yetu.
sio kitu kingine chochote. Huo utajiri, haleluya, na huo utajiri na huo utukufu wa siri ni nani? Christ in us. Usipotambua Yesu ndani yako, hauna utajiri wowote katika ulimwengu, hauna utukufu wowote, na hauna ukweli wowote, na hauna uzima wa milele. Lakini wakati tumemtambua Christ, utajiri wote mbinguni na hata ulimwenguni tumeupokea. Bwana asifiwe. Wakati walitambiriwa katika uwanda, waliamka, wakajitingiza, wakajisikia kweli kabisa, sisi tumepokea kibali, tumepokea favor, tumepokea kitu hatuwezi nyang'anywa. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo nilivyo siku ya leo. Hivyo ndivyo nilivyo siku ya leo. Nimefanyika kuwa amenifanya kuwa pendo katika yeye. Na mahali pale tunafanyika kuwa mmoja, mwili mmoja, tumaini moja la mwito wake. Ephesians 4:4. Mungu wakati alisema mifupa itabiriwe, alifanya ile mifupa iweze kuwa kama vile yeye alivyo. Aliweka moyo wake ndani yao, aliweka akili zake ndani yao, aliweka kazi zake ndani yao. Wakiamka hivi, waliamka na mawazo mengine mapya, waliamka na uzima, waliamka na nguvu, waliamka na afya, waliamka na utajiri wote wa rohoni, waliamka katika ufalme. Neno linasema katika kitabu ya Ephesians 4:4 ya kwamba there is one body and one spirit, even as you are called in one hope of your calling. Mwili mmoja na roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la mwito wenu. Bwana asifiwe. Tunafanya kitu moja sisi wote. Wale wote wanasema mimi ni familia ya Christ, mimi ni mwana wa Mungu. Nashukuru Baba yangu na Mungu wangu sana, ni kwa sababu ya kibali hiki, kwa sababu ya uwezo huu, kwa sababu ya mapenzi yake. Amenipa siku ya leo niweze kutangaza mapenzi yake kulingana na vile apendavyo. Nikikwambia kwamba asubuhi ya leo wewe umezaliwa ndani ya Kristo, umeubika ndani ya Kristo, umetajirika ndani ya Kristo, umeponywa ndani ya Kristo. Hakuna kitu kimetokana na sisi, kila kitu ni ndani ya Kristo, ni yake yeye. Tumejua njia ya uzima kupitia Kristo. Yeye ndiye alifanyika kuwa njia. Yeye ndiye njia, yeye ndiye uzima, yeye ndiye ukweli. Yeye aliyetufia tukatoka katika uwanda wa mifupa mikavu. Yeye aliyetufia
tukaweza kupokea uhai ulio ndani yake, akachukua kifo yetu. Yeye alitukuta tukiwa maskini, akachukua umaskini wetu, akatufanya kuwa matajiri kulingana na vile yeye alivyokuwa. Yeye alitukuta tukiwa wagonjwa, akachukua ugonjwa wetu kawa wake, akatupa afya, uponyaji, tukapokea. Bwana asifiwe. Huyo ndiye tunafaa kumuinua usiku na mchana, kushangilia mapenzi yake. Wakati tunapoamka asubuhi, tunaiba wimbo wa utukufu na wa neema na wa ushindi kutokana na kazi yake njema. Na mshukuru sana siku ya leo kwa sababu ya mahali tumefika. Kesho tunaendelea na hiyo topic. Sababu ni kuu na scriptures ni nyingi za kusoma, ndio tuweze kujitambua, ndio tuweze kujielewa, ndio tuweze kujua mapenzi ya Mungu, na ndio tuweze kujua njia zetu hasifanani na zake. But wakati tumekubali kuingia ndani yake na yeye ndani yetu, njia zetu na zake zinakuwa moja. Moyo wetu na moyo wake unakuwa mmoja. Akili zetu na akili zake zinakuwa mmoja. Uzima wetu na uzima wake unakuwa mmoja. Sababu tumekubali kukaa katika imani. The just shall live by faith. Sababu tumekubali kukaa katika imani yake, sasa tumefanyika kuwa just. Sababu tuna imani. Asante sana, na Mungu aendelee kumbariki. Wacha tuombe. Bwana wetu na Mungu wetu, tunakuinua na tunakutukuza. Umejaa nguvu na mamlaka. Asante ni kwa sababu ya siku ya leo umetupa kibali ya kusikilisikia neno lako. Na ukatupa Bwana Jehova Jire neno la kufanya tuweze kujua ya kwamba hatuna kazi yoyote katika maisha yetu. Hatuna nguvu yoyote katika maisha yetu sisi wenyewe. Sisi ni watoto tu wa kupotea. Lakini kwa sababu ya pendo lililokuwa ndani yako mpaka wa leo, umetupa kibali cha kusimama tena na kuwa na upendo ulikuwa haujaonekana wala kupatikana katika ulimwengu. Wewe ndiye mlinzi wetu katika maisha yetu yote. Asante ni kwa sababu ya uponyaji. Asante ni kwa sababu ya uweza. Asante ni kwa sababu Bwana Jehova Jire ya kutupa kibali tukaitwa wana wa Mungu. Asante ni kwa sababu ya neno lako lile linalozungumza ndani yetu kupitia uwezo wako wote Bwana, na katika nguvu zako, na kuinua na kutukuza na kubariki. Asante ni kwa sababu umeweka ngome zote nyuma yetu. Tutasitangulia, sio zenyewe zitatutangulia. Umetupa utawala wa kila kitu. Kila kitu kiweze kuwa nyuma yetu. Ninakutukuza wewe Baba yangu, na utukufu wako Bwana ndani yangu. Wewe ni wangu na mimi ni wako. Sisi tumefanyika kuwa mtu mmoja. Na ni katika jina lako Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Amen. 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 Nampenda sana. Tupatane katika fellowship, katika Well of God Ministry Fellowship Kayole 1. Asante sana.